Patrick Miti, KT News. Tusalie katika swala hilo hilo la maandamano. Hali ya taharuki imeshuhudiwa mjini Nakuru, waandamanaji wakikabiliana na maafisa wa polisi. Kufikia sasa mtu mmoja amedhibitishwa kuaga dunia na wengine wanne kujeruhiwa baada ya kupigwa risasi katika maandamano hayo. Uharibifu na uporaji wa mali ya watu binafsi pia umeshuhudiwa katika eneo hilo, baadhi ya biashara zikifungwa. Hapo awali mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama likabiliana na waandamanaji baada yao kuharibu jengo lake katika eneo la Ponda Mali. Naam, hali ni hivyo ilivyo hapa. Maafisa wa polisi wanajaribu kushika doria katika eneo hili la Ponda Mali, ambapo waandamanaji wanaendelea na kujaribu kukabiliana na maafisa wa polisi ili wafike katika eneo hili. Hapo awali hawa waandamanaji walikuwa wameweza kufunga barabara kadhaa katika zinazoelekea ndani ya mji wa Nakuru kutoka eneo bunge la Nakuru Magharibi, na kwa sasa wameweza kutuliza, maafisa wa polisi wameweza kutuliza hali hapa katika eneo hili. Na mahali nilipo ni katika, ni karibu na mkahawa wa ambaye ni mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama, ambaye anamiliki jengo lililo nyuma yangu hapa. Iwapo mpiga picha wetu Kimani hapa anaweza waonyesha watazamaji wetu, hili ni jengo ambalo linamilikiwa na mbunge wa Nakuru Magharibi, ambalo limeweza kupigwa mawe na baadhi ya waandamanaji ambao wameharibu vioo. Na mbunge huyu katika eneo hili aliweza kukabiliana na waandamanaji hao, na wakati wa mazungumzo yetu na yeye aliweza kuweza kuomba wananchi wa eneo hili kudumisha amani hapa. Tuliweza kuzungumza hapo awali na mbunge wa Nakuru Magharibi ambaye ni anaitwa Samuel Arama, na alikuwa na haya ya kusema kuhusu uharibifu huu wa mali. Nilikuwa nimetembea kwa constituency kidogo, kile mnaona iko vurugu imeendelea zaidi. I'm being told that the people are here, some of them were ferried from elsewhere. I'm still thinking watatoka wapi, lakini I think the situation has been contained by police officers. Kitu ya kushangaza ni kwamba hii watu si maandamano wanafanya. Sasa wameanza kuharibu vitu ya watu. Hata kwa hoteli yangu huku chini wameenda wamebomoa. Na sasa juzi nilikuwa nimeona watu wakiongea wakisema maandamano inatakikana kuwa ya amani. But hii maandamano si ya amani. Hii ni upuzi ya Azimio. Kura ilipigwa, yule alishinda ni William Ruto, waja wajua wafanye kazi. Hii maneno, hiyo upuzi ya watu kuenda kila mahali kuanza kusema tunataka tufungue saba. Sisi tunataka kufungua saba wapi kama raia? Kwanza, unajua mimi nashangaa sana because the demands ya Raila Amolo Odinga is not adding up. You cannot come and tell us that the saba imekosa kufunguliwa, alafu wakuja hapa waanze kuharibu mali ya watu. Pale chini kwa ofisi yangu juzi walipiga mawe. Hiyo next hapo iko watu wameenda wakafundraise wakachukua vitu ya watu. Sasa hiyo ni maandamano ya aina gani? What does Raila want? Unajua mimi sijaelewa yeye anataka nini. Sasa yeye siaongoje 5 years itaisha. Kwa sababu yeye hii maneno ya kwanza kutuambia ati alishindwa kura. Sasa kama kwa mtu tukua tunaenda uchaguzi every time mtu ukishindwa sema unataka muende kusalimiana, it is not the way Kenya is. Then why do we have elections? Waja yeye aongoje miaka 5, lakini hii maneno ya maandamano enda waje, because nimegundua si maandamano anafanya. Ni maandamano gani unaona anafanya saire watu saa hii? Maduka imefungwa, watu wameshindwa kufungua biashara zao. Hiyo ndio maandamano kweli tunataka kusema? Naam, hali ndio ilivyo hivyo hapa katika mji wa Nakuru. Maafisa wa polisi wanaendelea kushika doria ili kuhakikisha amani imedumishwa hapa. Bado tuko katika eneo la Nakuru Magharibi, na tuliweza kuongea hapo amali na wananchi ambao waliweza kuporwa mali yao, zikiwemo ni simu na stakabadhi muhimu, na walikuwa na haya ya kusema. Kiriende kikatokea hapo, wakaniambia tupe chochote yenye uko nayo. Nikawapea wallet, wakasearch, wakachukua, wakaniambia hii kiatu yako iko sawa, nisaidie nayo. Nikawapea vizuri tu, wakaniambia, wakaenda kidogo, wakarudi, wakaniambia hii chaketi yako si mzuri, utupe. Utupe, nikawapea, wakaniambia kiatu ni mzuri. Yeah. Ulikuwa umetoka wapi? Nimetoka kazi, nilikuwa kazi. Yeah, tukafunga kazi, nikakuja hivyo. Kateremka tu vizuri, hakuna kitu kwa barabara, hapa kwa kona tu ndio nimeibiwa. Majina ni Titus Mulinge. Nimekuwa nikitokea kazi hapa industrial area.
tukaambiwa tufunge kazi alafu tuende home. Sasa tumeteremka tu, tulikuwa majamaa watano, tulikuwa wanne. Wawili sijui saa hii wako wapi, wawili tuko hapa. Nimepatana na verendi hapa, vijana wakatupora, wakachukua ID, wakachukua simu, wakachukua pesa, viatu, kila kitu. Nikawaitisha ID wakaniambia wanaenda confirm nayo. Sasa mimi nikawaachia tu wakaenda. Polisi walikuwa hapo. Polisi wako pale juu, wengine walikuwa hapa chini. Sasa wanatuangalia tu tukiporo. Anauliza kama polisi ndio wamechukua ID ama ndio wamekuja. Hapana, hapana. Hao vijana ndio wamechukua. Wametushikia mawe wakatuambia. Kwa kweli ni huzuni kubwa kwa vijana hawa ambao wametoka kazini wakielekea nyumbani lakini wakakumbana na wahalifu. Hao si waandamanaji kwa sababu waandamanaji hawaezi kuibia watu na hawafai kuibia watu kwa sababu maandamano inafaa kuwa ya amani. Kwa hivyo vitendo kama hivyo havifai na ni makosa makubwa. Na shinikizo zinazidi kutolewa kwa Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga.